msikilizaji wa Upendo FM Radio Manikote, ikiwa ni saa 3:09 moja kwa moja tunarudi kwako msikilizaji wangu, na hapa katika studio za Upendo FM Radio tuko na Emmanuel Luvanda ambaye huyu ni mwenyekiti wa Mafanikio Academy, lakini vile vile tuko na Augustus Caesar, yeye ni mkurugenzi mafunzo. Pia tunaye Miss Mai Eli Chibanda, yeye ni afisa mafunzo. Pia tunaye Miss Michelle Maduga, yeye ni afisa utawala mafunzo, ambapo tuko nao hapa. Lakini zaidi yote mada ambayo tutakwenda kuizungumza siku hii leo inasema kwamba ni vitu muhimu ambavyo wanafunzi wanavikosa wakiwa mashuleni pamoja na vyuoni. Naamini kwamba unaweza kuwa na hamu kubwa ya kuweza kufahamu ni vitu gani hivi ambavyo wanafunzi wanavikosa wakiwa mashuleni na vyuoni. Basi endelea kuitegea sikio Upendo FM Radio Manikote, wakati mzuri na tutakwenda kuzungumza moja kwa moja. Niwakaribishe labda tuweze tukaanza mada yetu rasmi siku hii ya leo, siku nzuri ya Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 8 mwezi wa 6. Karibu. Asante sana mtangazaji. Tunashukuru sana kwa nafasi hii ya leo tena, ambapo tunapata nafasi ya kujadili masuala muhimu kuhusiana na Mafanikio Academy. Kama tulivyoongea siku za nyuma kwamba sisi basically tunatoa training au mafunzo katika mazingira au katika nyanja ambazo tunaamini kwamba wanafunzi huwa wanapata nafasi ya kusoma, lakini tumegundua tu baada ya kufanya tafiti hapa na pale kwamba kuna mazingira ambapo basi yale wanasoma darasani yanakuwa kidogo na changamoto mtaani. Kuna baadhi ya mambo ambayo hawayapati, sasa inabidi waje wapate mtaani. Sasa na mtaani penyewe kunakuwa hakuna utaratibu uliopangiliwa vizuri wa kuyapata, lakini Mafanikio Academy tumeamua kufanya utaratibu ambao utakuwa ni formal, kwamba wataweza kupata baadhi ya vitu ambavyo havipati. Kama ambavyo huwa naelezea siku zote, kama mwanafunzi akienda shuleni, kitu cha kwanza huwa anafundishwa kuelewa kitu. Unaelewa, lakini sasa swali ni kwamba kuelewa tu hakutoshi, inabidi appreciate ile elimu uliyopata, uende value yake. Value yake itakusaidia uweze kubadilika, kuchange attitude yako, jinsi the way you carry yourself, jinsi unavyojichukulia na jinsi unavyochukulia watu waliokuzunguka. Na hiyo itakuja kusaidia baadaye kuwa na utaalamu au skills za kuweza kufanya yale ambayo usingeyafanya kabla hujaenda shuleni. Kwa sababu sisi tunamwangalia mwanafunzi, atuangalie mambo yaliyomzunguka, atuangalie mzazi, atuangalie mwalimu, atuangalie shule. It's not about school, it's about the student. Si ndio? Kwa sababu hii ndio product ambayo imeingizwa pale kusudi iende kwenye mashine. Kama ni chuma kiunguzwe pale, au ni dhahabu ingie kwenye chuma iunguzwe afu itoke ikiwa inang'ara. Si ndio? Kwa sababu mwanafunzi akienda shuleni pale anakwenda kwa matakwa ya mzazi, akienda pale anagongana na walimu. Kwa hiyo ampelekwa na mzazi, anafanya mwalimu anayotaka, lakini yeye kama yeye je, ndio yale ambaye amelenga kufanya au ndio anachokitaka. Kwa hiyo tunamlenga mwanafunzi, tunampa mafunzo mbalimbali ambayo anaweza kutoka pale shuleni ana PhD, ni professor, ana masters, lakini at the end of the day ukakuta kwamba zile academic specialization haziwezi kumsaidia mtaani kuweza kufanyaje kukidhi matakwa yake na matakwa ya jamii kwa ujumla, na kujikwamua kwenye ngazi zote za kiuchumi, za kibiashara, za kisiasa na katika nyanja nyingine. Sasa kati ya mambo ambayo tunafanya sisi, tuna train watu katika kitabu tunasema ni effective communication, namna ya kufanya, namna ya kuwasiliana. Kwa sababu mawasiliano ni kitu muhimu sana. Uwezi kufanya biashara, uwezi kufanya mawasiliano ya diplomasia, uwezi kufanya hata kama ni kuchumbia hata kama ni kwenda kunegotiate business deal, lazima uwasiliane. Sasa what do you communicate is very important. Kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi namna ya kucommunicate. Ni training tunayotoa intensively, tuna program iliyopangwa, tuna wataalamu wanajitosheleza ambao wanamtrain mtu on what to communicate, how to communicate. Kwa it's very important, kwa sababu kuna watu unakuta unavyowasiliana na watu kidogo inakuwa ni matatizo, inaweza kusababisha kukosa nafasi au kukosa kama ni ajira ulikuwa unaitafuta, au kama ni mtu ulikuwa unataka kuwasiliana naye kufanya biashara, kama ni mwanasiasa au kama ni ujasiriamali ulikuwa unafuatilia. It's very important kwa kuweza kujua kwamba una communicate kwa jinsi gani, una communicate kwa nani, kwa wakati gani. It's very important. Kwa effective communication ni area moja hapo ambayo tumegundua kwamba kidogo kwa Tanzania kutoka shuleni inakuwa ni issue ambayo inabidi ifanywe kazi, na sisi tuna train watu katika mazingira kama haya. Kitu kingine ni tuna train watu katika mazingira ya negotiation skills. Mtu aweze kujua namna ya kunegotiate. Negotiation ni kitu muhimu sana.
Ukisikia sasa hivi tunahangaika na mikataba hii makinikia na nini, ni pale ambapo unakuta watu wametoka shuleni kweli they are very competitive, lakini ku negotiate kitu ambacho kidogo ni extra skill, ni skill ambayo inahitaji coordination na inahitaji skill ambazo nje ya academics. Unasoma pale formal shuleni, lakini unapokuja mtaani huko to what extent, how competent are you katika ku negotiate? Hizi ni skills ambazo unazipata nje kabisa ya utaratibu. Lazima ujitume zaidi kuweza kujiengage na mambo mbalimbali, kusoma vitu mbalimbali, kufuatilia taarifa mbalimbali, kuangalia watu wengine wanafanyaje, kufuatilia mikataba mbalimbali na kujua kwamba inakwendaje. Sasa na ku negotiate deal mbalimbali katika mambo yako binafsi, uwe kama nilivyosema, uwe ni mfanyakazi, uwe ni mjasiriamali, uwe ni mfanyabiashara, it's very important. Mambo mengine ambayo tunaangalia sehemu tunasema ni assertiveness au aggression. Hii kidogo ni area ambayo kidogo kwa Tanzania kidogo tumegundua ni tatizo baada ya kufanya utafiti kwamba ni kwa kiasi gani Watanzania wanaweza kujituma. Watanzania akiamua kwamba nafuatilia kitu kwamba I want it, I must have it. Si ndio? Hiyo ni spirit ambayo kidogo kwa Watanzania imekuwa kidogo ni tatizo. Kwa hiyo tumeamua sisi kufanya training kwa Watanzania ili kusudi tuwape ule uwezo wa kuweza kuwa ni critical thinker, kufikiri sana na kuweza kuwa assertive, yani kuwa aggressive anapofuatilia kitu. Sio kukubali kushindwa kirahisi. Dunia sasa hivi katika utandawazi, katika global forces, lazima ulazimisha uweze kwenda kwamba kitu kikataa unarudi nyuma. Otherwise kila siku utakuwa wewe ni mtu wa kuanza na kufail, na kuanza na kufail. Kwa hiyo what we do, tunawatrain watu namna ya kuweza kuwa aggressive na kuhakikisha kwamba wanapata wanachokitaka. Kwa hiyo among other things ambazo tunaendelea kuongea, nafikiri kidogo labda kwa sasa hivi niishie hapo, tutaendelea kuongea zaidi, lakini those are the areas ambazo tunazicover hapa Mafanikio Academy among others. Asante sana. Yeah, unapozungumzia swala la kuthubutu, naamini kwamba neno zuri kama kuthubutu hivi. Yes. Mtu anapotaka kufuatilia kitu, maana yake kufuatilie moja kwa moja bila kukata tamaa na kurudi nyuma. Labda wewe unafikiri kwamba hii kidogo inaweza kama msamiati hivi, mtu kama na desturi ya uvivu, unamshawishi vipi kwa mabadiliko kutoka katika upande wa uvivu kurudi katika upande wa wazungu wanasema your fear is your failure. Yaani kila mtu kuogopa, yani kuogopa kwako ndo kushindwa kwako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba wewe hauogopi. Mafanikio mnataka kumshawishi vipi msikilizaji ambaye anasikiliza wakati huu? Kwa sababu kuna vijana tuko hivyo, maana yake mimi pia ni sehemu ya kijana tuko hivyo, maana yake ninaposhindwa basi nashuka chini. Hata kama nilikuwa nina uwezo wa kupiga hatua, basi narudi nyuma, naanza kurudi nyuma taratibu, na spidi ya kwenda mbele na kurudi nyuma inakuwa kubwa zaidi ya kurudi nyuma kuliko kwenda mbele. Acha wanasemaje? Yaani unapokuwa unapigana vita, hii vita ya hasa tunasema ni vita ya umaskini, kwa sababu lengo letu kubwa ni kwamba kumjenga mtu awe na uwezo wa kiuchumi. Ndio lengo kubwa. Kwamba ukiwa unapigana hii vita, kwamba nguvu unazozitumia mpaka ukafikia mahali ukasema basi mimi siwezi kurudi nyuma. Wanasema ni kama mara 100 chini ya zile ambazo utazitumia kupigana na vita maisha yako yote yaliyobaki. Kwa hiyo you rather spend the whole effort you have, si ndio? All the effort kuweza kuachieve unachokitaka, kusudi so you can break through. Kusudi ukishindwa, ina maana utapigana na sasa inabidi uchague. Unataka kufight poverty for the rest of your life au unataka kuspend enough energy na kuweza ku break through. Sasa hapo inabidi uchague. Lakini nafikiri Tanzania tunaambia vijana wa Tanzania, spend as much effort as you can kuweza ku break through kuliko kuja kuspend maisha yako yote ukiwa unapigana na umaskini, kitu ambacho ni kibaya sana. Okay, labda nielekeze swali kwa nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa mafunzo. Yes. Yeah. Sasa nielekeze swali kwa hapana, sio kwa mwenyekiti, nataka kuelekeza swali kwa hawa maafisa mafunzo. Naamini kwamba maafisa mafunzo wanahusika moja kwa moja na yule mwanafunzi, si ndio? Ndio. Yeah. Labda unaweza kutuambia changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kuweza kumtoa kijana kule aliko, ama yule mwanafunzi wako kumtoa kule aliko na kumweka huko ambapo nyinyi mnahitaji awepo? Changamoto ni nyingi ambazo tumekutana nazo, ni nyingi sana. Lakini changamoto moja wapo kubwa ambayo tumekutana nayo ni kwamba kidogo imekata hapo. Hebu rekebisha kidogo hiyo pini. Okay. Ongea. Ni changamoto ambazo tumekutana nayo kubwa sana. Hapo ongea. Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo sana kwa vijana wa kwetu hapa Tanzania ni kwamba vijana wengi wanaposikia kitu kinachoitwa fursa hawapendi kukitumia.
hawapendi sauti inakuja na kati, naomba tumbadilishe tumpe. Ana kitu kizuri sana kwa ajili ya vijana, na hiki naamini kwamba itafika tu. Hebu isogelee. Yeah. Tayari. Yeah. Changamoto tunayokutana nayo na tuliyokutana nayo kubwa sana sisi Mafanikio Academy ni kwamba unakuta mara nyingi vijana wanapopata taarifa zinazohusiana na mambo ya fursa hawapendi kukimbilia zile fursa. Kwa sababu kijana unapomwambia kijana kuna mafunzo yanayotolewa na watu fulani yanayohusiana na kitu fulani, kijana anajiuliza mara mbili. Hivi kwa nini niende kufanya hayo mafunzo? Au baada ya hayo mafunzo swali lao kubwa wanatuuliza, kwa mfano sisi Mafanikio Academy tunapokuwa tunawahamasisha vijana waje kwenye hayo mafunzo yetu haya ambayo sisi wanauliza baada ya mafunzo nitapata nini? Umeshamwambia mafunzo ambayo unayatoa na faida zake na mambo yake mazuri ambayo atayapata baada ya mafunzo, lakini anakuuliza baada ya mafunzo nitapata nini? Nitapata kazi. Vijana walio wengi kichwani mwao wamejiwekea wao kama wao kwamba wanataka kwanza baada ya kufanya kitu fulani, yani baada ya kufanya mafunzo anataka apate kazi, anataka aajiriwe. Ndio kitu ambacho vijana wengi wamejiwekea kwenye akili zao kwamba mimi nataka niajiriwe, lakini ile akili ya kuthubutu ya kutaka kujiajiri hawana. Na wakati hizi fursa ambazo sisi tunawapa, ambazo tunawafundisha, kitu kimoja wapo ambacho tunawafundisha jinsi ya kukabiliana na mazingira waliopo na jinsi ya kujiwezesha kujikwamua pale walipo na kujiweka mahali pengine ili waweze kujinufaisha na kujitengenezea maisha yao wenyewe. Ni fursa tunazowatengenezea. Kwa changamoto ambayo tumekabiliana nayo ni hiyo. Vijana wengi hawapendi kukamatia fursa. Ndio. Okay, sawa. Hizo ni changamoto ambazo afisa mafunzo ameweza kuziweka bayana, lakini naamini kwamba kuna nyingine nyingi tu, na hili nimeweza kulizungumza ni kuhusiana na swala zima la ajira. Tumeweza kuona kwamba ajira nyingi sana zinapotangazwa, unakuta ili shirikisho la Jumuiya ya Afrika Mashariki, unakuta wageni wanakuja, wanaomba kazi, wanatumia fursa, wanakuja wanafanya vitu hapa, then sisi tunabaki tunalalamika tu kwamba wanakuja wananyang'anya ajira zetu na vitu. Okay, nije kwa mwenyekiti. Labda wewe unafikiri kwamba mtazamo wa elimu ambao mnaitoa itafanikiwa? Yeah, elimu tunayoitoa sio tu itafanikiwa, tumeshapata utafiti na kuangalia sehemu mbalimbali duniani. Ukiangalia wenzetu wa Ulaya, Marekani, hata Uingereza na sehemu mbalimbali za duniani, elimu wenzetu walianza mbali, wakaanza kufundisha life skill. Life skill na maana ni vitu ambavyo viko nje ya darasani. Kwa mfano nashangaa mtu baada ya kumaliza shule yake ya kawaida, amemaliza degree yake, lakini ukimwambia simame mbele ya watu ajieleze, awe na confidence, hana uwezo, hajiamini. Ndio maana nashangaa wa Tanzania kwa mfano kwenye tunapozungumzia labda bunge la East African Community. Je, wabunge wangapi au vijana wangapi ambao wanaweza kwenda pale pambana wakamishana kwa hoja na vijana wengine wanaotoka sehemu mbalimbali duniani? Au kijana amemaliza, ameoa, anakuwa na matatizo ya kifamilia. Watu wengine Tanzania tumezoea tukioa tunakuwa na mpambe, sio? Tunategemea yule mpambe ndio aje atutatulie matatizo yetu. Lakini je, tunaweza sisi wenyewe tukasimama kama sisi wenyewe tukatatua matatizo yetu? Au tunategemea wale wazee wazima walio tunamtafuta mzee mzima au katika kijiji? Unashangaa kila kijiji kina wazee ambao wanafikiria wanaweza kutatua matatizo yao, lakini wale wazee wakifa unashangaa wanatafuta mtu mwingine wa kutatua matatizo yao. Je, hawawezi kujijenga vijana wenyewe kutatua matatizo yao? Hiyo ni gap ambayo iko katika community. Tukifikiria mtu fulani anaweza kutatua tatizo yetu na sisi wenyewe hatuwezi kutatua matatizo ya kwetu wenyewe, tutafute mtu mwingine anaweza kutatua matatizo. Kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawakipitia. Kwa mfano hata kufanya maamuzi tu ya kawaida. Hawezi. Mtu amemaliza chuo kikuu, amekaa nyumbani, anamuuliza baba nimemaliza shule, anaripoti kwa baba. Hawezi kusema sasa hivi nimemaliza shule, hebu niangalie mimi mwenyewe niwe na critical thinking, nifikirie basi nifanye maamuzi, nianze kutafuta kazi au nianze kutafuta ajira, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya duniani. Unaweza kaanza tu unajua uzuri. Kwa mfano mtu aliyeda, ukitoka hapa nje tu unakutana na fursa ziko everywhere mjini. Unavotoka utakutana na watu wanapika chips, wanauza miogo,
wengine wanaimba, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wanaendesha magari, wengine mama ntilie, wengine wanauza nguo. Yani ukitoka labda kama unatoka Mbagala kufika mjini, unaweza kana kugundua opportunity kama zaidi ya 100 ambazo unaweza kuifanya. Lakini watu wana mtazamo tofauti. Akiziona zile, akiona mtu amepanda kwenye bodaboda, mwingine amepanda nyuma, hawa si wanaenda mjini, sio? Lakini anaiona bodaboda kama usafiri, sio? Wa kawaida, sio kama opportunity. Kila kitu inabidi kiangalie kama opportunity. Unavyoona machinga umuone kama opportunity. Unapoona jengo uone kama opportunity. Unavyoona watu wanasalimiana, mtu amevaa nguo uone kama opportunity. Amesuka nywele uone kama opportunity. Aone kama fursa. Aone kama fursa. Yaani kila kitu tunachokiona tunataka tuwajengee Watanzania waone kitu kama fursa. Nikwambie kitu kingine, kwa mfano kumanage muda. Kwa mfano mtu amemaliza shule, anakaa nyumbani anaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Imagine hiyo jina kijana anapoangalia TV asubuhi mpaka jioni. Sio kusema anabaki kuwa kijana, anazidi kuzeeka, sio? Ina maana anaongeza umri. Kama ulikuwa na miaka 10 ukaangalia TV kwa siku nzima, ina maana una miaka, kama ulikuwa na miaka 20, ina maana umeangalia TV kwa siku moja na una miaka 20 na siku moja, sio? Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukikalculate. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mmoja hapo mtangazaji. Kwa mfano, imagine kama kwa siku moja mtu anaspend, Watanzania wengi wanaangalia TV kwa sio chini ya masaa 3 kwa siku. Ukiangalia kwa wiki unaangalia masaa 21. Sio kwa wiki. Ukiangalia kwa mwezi ina maana 21 mara 4 ni masaa 84, sio? Ina maana ukiangalia kwa masaa kawaida, kama unafanya makazi kwa masaa 8, ina maana wewe kwa nusu mwezi unaangalia TV kwa mahesabu ya kawaida. Sasa ina maana wewe unazeeka kwa kuangalia TV, kwa pesa unaziacha pembeni zinakupita, wewe unazeeka kwa kuangalia TV. Contribution yako hapa duniani ni kuangalia TV. Unaona matatizo tunayotakiwa kutatua. Tunataka tuondoe hizo fikra na mawazo ya kusema mtu lazima atafute kazi. Awe anapambana yeye mwenyewe. Akiamka asubuhi anatafuta fursa, afanye kitu gani, afikirie kitu gani, akimbie wapi, aweze kujimanage mwenyewe. Watu wengine hata anashindwa kujimanage mwenyewe. Unashangaa mtu amemaliza chuo kikuu, badala ya kuonekana kama professional, amesomea kitu, unashangaa anavaa mlegezo. Unacheki? Anaenda kumsalimia mkuu wa mkoa, hajui kucommunicate, hajui hapa anatakiwa nimsalimieje mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, au mtu wa professional anaenda balozi anasema mambo, sio? Au umeamkaje mheshimiwa? Kuna protocol, kuna jinsi ya kucommunicate. Hata jinsi unavyoenda kuomba kazi, wanavyojipackage wenyewe wanavyofanya kuomba kazi. Unatumia njia gani? Unajipackage vipi? Unajiwekaje? Uwe vipi katika unavyofanya hivyo? Hata vitu vingine, katika vitu tunazungumza vitu vya kunegotiate. Amezungumza Caesar. Mtu hata anashindwa kunegotiate kitu cha kawaida tu. Kitu cha kawaida tu. Hata nguo yake anayonunua anashindwa kunegotiate. Kujadiliana, yani kujadiliana wakafikia kwenye uamuzi fulani. Unacheki, tumezoea unavyoenda kuoa watu siku hizo, unapeleka mshenga kukusaidia kukubali kufanya ile mabadiliko, sio? Lakini kabla hujapeleka mshenga, basi kaa naye useme mshenga, bwana, ikizidi milioni 1 achana na hiyo biashara. Lakini vijana wangapi wanaweza kusema ukizidi milioni 1 achana na hiyo biashara? Unashangaa mtu analipa mahali miaka 40 wakati kabla hajaenda kule. Kwa hiyo wanakosa hata ule kujiandaa kimaisha, kuweka mambo yao sawa na kuwa wapiganaji. Shuleni hawafundishi kuwa mpiganaji. Ukienda duniani ndo unasikia unajua unatakiwa kuwa mpiganaji. Shuleni wanasema ukijumlisha 1 ongeza 1 ni 2. Unapofika duniani 1 ongeza 1 sio 2, unagundua kumbe ni 3. Mara nyingine unaweza ukashangaa 1 ongeza 1 inabidi iwe 4 ili ufanikiwe. Sio kila kitu kinaenda kama unavyosoma shuleni. Vitu vinabadilika. Sisi Mafanikio Academy tunawaeleza jamani, ukifundisha kitu shuleni, ukianza hapa vitu vinabadilika. Usiende kama robot. Unakuwa flexible kutokana na mazingira na kitu gani unataka kukifanya. Ndugu mtangazaji, swali langu linakuja pale kwamba unafikiri kwamba mtazamo wenu na fikra na mipango ambayo mmejiwekea, mnafikiri kwamba mnaweza mkafikia mafanikio kwa haraka iwezekanavyo kubadilisha jamii ya Kitanzania kwa ujumla, kuitoa hapo ilipo na kuiweka sehemu nyingine? Bila shaka. Ni kitu ambacho tumekifikiria na tumeanza kupata matokeo. Kwa sababu tumeanza kuzungumza vijana mbalimbali, sehemu mbalimbali. Kuna vijana ambao wametutembelea hapa na kuna vijana ambao tumeanza kutoa semina mbalimbali. Vijana kwanza wanajiuliza, mimi mlikuwa wapi nyinyi watu? Mara nyingi wanajiuliza. Kwa sababu wanajiuliza, mbona mmechelewa kuja? Kwa nini watu wengine hawakuwa kama na mawazo kama haya?
Kwa sababu kijana anajigundua kusema nimepoteza miaka 2, mngeniambia mwaka juzi nisingepoteza miaka 2. Wanajilaumu. Actually wanatulaumu sisi, lakini sisi ndio tufusa tumekuja tukagundua hilo tatizo. Lakini ukiangalia sasa jumuiya ya Kitanzania kiujumla, Watanzania wengi kupitia hii watafanikiwa. Nilikuwa nazungumza mtu mmoja, ngoja nitoe mfano kidogo mtangazaji. Jamaa mmoja alikuwa anapita baharini. Akakuta mtu yuko baharini tu. Dagaa wakitoka nje ya bahari wanachukua dagaa mmoja na mrudisha kwenye maji, sio? Wengine wanatoka kama anachukua dagaa tena na mrudisha kwenye bahari. Jamaa mwingine akapita akasema wewe unamchukua dagaa unamrudisha kwenye maji. Wanakuja wengine wanamchukua dagaa unamrudisha kwenye maji. Kuna madagaa wangapi huko duniani? Huko kwenye bahari. Sio wako wengi sana. Lakini huyo dagaa mmoja atasaidieje? Si ungemwacha tu afi. Jamaa akamwambia bwana, nikibadilisha maisha ya dagaa mmoja nikamrudisha baharini, kwangu itakuwa nimefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu huyu dagaa anayemrudisha baharini wengine watakuja kubadilika, wakakua, wakaamkiza na watu wengine. Unacheki? Wengine wakaleta mafanikio. Sisi tunajua tu tunaenda kwa mtu mmoja. Mtu mmoja ataenda kumwamkiza mtu wa pili ataenda kumwamkiza mtu wa tatu ataamkiza mtu wa 4. Tukiweza kutrain watu kama 1000 au 2000, hawa 2000 watabadilisha maisha, sio tu kwa wao tu, watakuwa na familia yao. Kwa sababu watu wengi tunatolea vijana ndo watao wasio. Watao watakuwa na watoto, watawabadilisha watoto wao. Watoto wao watawabadilisha wajukuu wao. Inakuwa kizazi kilichobadilika. Kizazi kikibadilika, nchi ikibadilika. Nchi ikibadilika, uchumi wa nchi unakuwa. Kwa sababu ndio maana nasema maendeleo yanaanza kwenye familia. Ukibadilisha familia, itaenda kwenye kijiji, kata ni nchi nzima. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Tunajua nchi hii itabadilika na sisi tutaenda kumfikia kila Mtanzania tuwezavyo kuhakikisha Watanzania, kila Mtanzania anafikia malengo yao. Lengo letu ni kusema kila mtu atakayepita Mafanikio Academy aweze kukompiti na mtu yoyote duniani. Akienda Brazil, akienda Marekani, akienda New York, nchi yoyote duniani anaweza kukompiti. Na ndio maana tunasema mtu yoyote ambaye anamjua kijana atapita Mafanikio Academy, amleta amjaribishe tu. Atakuwa kijana aliyebadilika ambaye anaweza kushindana na kushinda ushindani wa dunia uliopo sasa hivi. Kwa hiyo tuna lengo letu ni kusema tutafika mbali na tutabadilisha nchi na tutaleta maendeleo kwa kupitia njia ya kuwatrain vijana na kuwaelimisha na kuwaguide na kuwafanyia counseling ikiwezekana. Asante sana mtangazaji. Asante sana. Swali lingine ambalo labda naweza nikalipeleka kwa mkurugenzi moja kwa moja, labda mpango mkakati wa kuweza kuona kwamba Mafanikio Academy inamfikia kila mtu. Manake iwe ni mimi, iwe ni msikilizaji wangu popote pale ambako uliko, kwani wakati huu manake kuna watu wanakusikiliza nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kuna watu wanakusikiliza kutoka Zanzibar kule. Mafanikio Academy inamfikiaje mtu wa namna hiyo ili kwamba kila mmoja aweze akapata sawa na kile ambacho anataka kuweza ukipata ingawa anakihitaji? Asante sana ndugu mtangazaji. Mafanikio Academy tumelenga kumfikia kila mtu kwa kuanzia na Radio Upendo kama tulivyoongea sasa hivi. Hapa tunaamini watu wengi wanatusikia, tunawafikia na tumekuwa tukifanya hivi kwa mara kadhaa na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo kila Jumatatu kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku huwa tuko hapa Upendo Radio 107.7 tunaongelea masuala mbalimbali tunayofanya Mafanikio Academy. Na vile vile Mafanikio Academy tunafanya training Mafanikio Academy tunafanya training katika ofisi yetu iliyoko hapa Luther House. Ofisi yetu iliyoko Luther House hapa tunafanya training mara kwa mara. Tuko Luther House ghorofa 3, chumba namba 13. Na tunafanya training zetu either hapa watu wakiwa na church, lakini tukiwa na watu wa kutosha tunafanyia pale Landmark Hotel. Vile vile watu wanaweza wakatufikia kupitia kwenye social media ambazo ni info@mafanikioacademy.com au Facebook Mafanikio Academy au Twitter @mafanikio2 au Instagram Mafanikio Academy au katika website yetu ambayo ni mafanikioacademy.com au over YouTube Mafanikio Academy. Vile vile namba zetu za simu zipo, tunazitoa katika vipeperushi na katika website zetu utapata namba zetu za simu. Na huwa tunafanya visitation katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano tuna visit katika makanisa mbalimbali, tunakwenda tunafanya training kwa vijana wa makanisa. Hata Jumapili iliyopita tulikuwa kanisa la Ananas pale Kinondoni, tulitoa training. Na vile vile tuna mpango wa kufikia maeneo mbalimbali ya makanisa, na hata tulikuwa katika uwanja wa taifa pale, kama unakumbuka kulikuwa na
Twenzetu kwa Yesu. Sisi tulikuwa mojawapo ya wadhamini. Tulikuwa mojawapo ya wadhamini. Tukatoa vile insight of what we are doing. Na always tuko katika media mbalimbali. Kwa hiyo mtu anaweza kufikia Mafanikio Academy kupitia katika hizo digital media, phone number, website, na anaweza akaja physical office kwetu. Swali ni kwamba mnaweza mkafika moja kwa moja endapo mnahitajika mkoani. Kwa mfano wakati huu tunapozungumza, wakazi wa Morogoro kule wanakupata vizuri, wakazi wa Tanga wanakupata vizuri. Je, wakiwa na wahitaji kwa ajili ya huduma ya semina na warsha mbalimbali? Ndio, tunafika huko. Endapo wakituandikia barua pepe au wakituletea barua moja kwa moja ofisini kwetu, tunaenda kuendesha warsha huko, tunatoa mafunzo huko, tunawaelimisha na tunawaambia kitu tunachokifanya. Na kitu wanachotakiwa kufanya ni kwamba wanatakiwa watualike wakiwa na watu wasiopungua watu 50. Kuanzia 50 kuendelea tunaenda. Na pia ningependa niwaalike wale watu wa Dar es Salaam kwamba tutakuwa na semina kubwa 7 mwaka huu ambao tutaifanyia pale Landmark Hotel. Kwa hiyo wanakaribishwa kuja kujiandikisha ofisini kwetu kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Na pia na Mr. Siza hapa amesema jinsi ya kutupata, lakini akawa hajasema namba zetu kwa sababu watu wengine wanajua hawatumii mitandao sana, lakini wana namba za simu. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye namba za simu walioko mikoani wanaweza kutupata kwa simu za mezani na simu za mkononi, ambapo simu zetu za mkononi ni 0657 924577 au 0712751072 au simu yetu ya mezani ambayo ni 0222113344. Wakitupigia kwa namba hizo wanaweza kutupata na tunaweza kuwafikia popote walipo. Na kwa mwezi wa 8 tunafikiria kwenda Mwanza. Tukitoka Mwanza tutaenda Mbeya. Tukitoka Mbeya, watu wa Morogoro mtusubiri, watu wa Tanga mtutegemee, na watu wa mikoa mingine yote hadi Zanzibar tutafika endapo mtatualika. Okay, sawa. Basi mimi niseme tu kwamba msikilizaji, popote pale ambako uliko, kama una swali lolote, basi unaweza kunitumia ujumbe wako mfupi na moja kwa moja nitakwenda kusoma ujumbe huo na kuweza kuwafikia Mafanikio Academy ambao niko nao hapa ndani ya studio kwa wakati huu mzuri, nikiamini kabisa kwamba utakuwa unahitaji kufahamu mambo mengi sana kutoka kwao, lakini kubwa zaidi na la msingi ambalo mimi kwangu nimeliona ni jambo la msingi, swala la kutumia, swala la muda ambalo amelizungumza ndugu mwenyekiti, lakini vile vile swala la kutumia opportunity ama kutumia zile fursa, au sio? Fursa vyema kabisa. Ni vitu vya msingi sana ambavyo nimeviona kwa jamii yetu ya Tanzania. Kidogo nimekuwa na changamoto kubwa sana. Swala la kutumia fursa ama swala la kutumia nafasi zinapopatikana. Unapoona kuna nafasi imepatikana, watu wamekuwa wana delay. Yaani mtu anakuwa na hofu, si nitapata, anajengea mwenyewe fikra ambazo anajengea vitu vigumu ambavyo anaamini kwamba anaweza kukutana navyo ingawa bado hajakutana navyo. Alafu mwisho siku wazo moja linakuja la kijasiri tu kwamba achana nayo. Alafu mwisho siku unakuta kwamba anaambiwa kwamba hakuna mtu yote ambaye ameweza kuomba hiyo nafasi, kwa amepewa mgeni amekuja. Leo hii nakuja kwako mwenye mkurugenzi wa mafunzo. Tukiacha swala la fursa ama tukiacha swala la muda ambalo hivi vitu vyote viwili vimekuwa ni ugonjwa mkubwa sana katika jamii yetu ya Kitanzania. Wewe unafikiri kwamba ukiacha mafunzo ambayo mnafanya, nini kifanyike ili kwamba kuweza kufikia kwamba tukafikia mafanikio? Naamini kwamba kuna changamoto ambazo mnakutana nazo. Sasa nashukuru sana kwa kama tulivyokueleza mwanzo ni kwamba sisi hizi kazi tumefanya baada ya kufanya utafiti. Hatukubuni. Tukuja kurealize kwamba
kuna haja ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanabadili jinsi wanavyofikiri. Yani tunasema changing the mindset of the people na changing the attitude. Yani kubadilika jinsi tunavyofikiri, tunavyowaza, tunavyohisi. Kwa sababu hiyo itatusaidia tubadilike jinsi tunavyotenda. Kwa hiyo tunasema kwamba hatuwezi kwenda mahali popote. Hapa ni kuhangaika na Watanzania. Vingine vyote wanavyo. Kama ni uwezo wa kuelewa wanao mkubwa tu. Watanzania wana uwezo mkubwa sana wa kuelewa. Akiwa ni engineer kwamba niandikie kitu kuhusiana na masuala ya engineering, medicine, law, atakuandikia vizuri. Lakini when it comes to practice, hapo ndo kuna shida. Kama tulivyoongea kwamba Watanzania atatafuta kikwazo, ataanza kulalamika, na hilo ni swali jingine ambalo tunasema tunalishughulikia sana. Kulalamika haikusaidii. Kinachosaidia ni kuamka kwenda kufanya. Wanasema just do it. Don't complain, don't criticize, don't condemn. Usikae kulaani. Inabidi uamke ufanye. Kwa hiyo cha kufanyika pale ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanabadili jinsi wanavyowaza. Wana change attitude. Hiyo ni muhimu sana. Swali jingine ni Watanzania kuweza kuidentify priorities. Ni vipaumbele vyako ni vipi? Kiangalia Watanzania vipaumbele jamani, hata mtu akiwa anataka kufunga ndoa, ni rahisi sana kupata shilingi milioni 10 kwa wakati mfupi. Mtu hana hata kazi, anaweza kafunga ndoa milioni 20 usiamini. Watu wakamchangia. Lakini akisema kama na mwanangu nyumbani anataka kwenda shule, akanashow you hata mtu mmoja kwanza wataanza kumcheka. Huyu naye anatomba hela kupeleka mtoto shuleni. Wakati they are the same people ambao walipa milioni 10 ya kwenda kufanyaje? Kwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo priorities, vipaumbele ndio mambo ambayo tunaangalia. Watanzania jamani, angalia vipaumbele vyenu ni vipi? Kusudi tuweze kufikia hapo tunataka kufikia. Kitu kingine tunasema masuala ya decision making, kufanya maamuzi. Dunia wewe inakwenda kwa maamuzi. Sio ukae pale tu upange mipango, uwaze ufanye bila kufanya maamuzi. Making decisions is something very very critical. Kwa hiyo tuna train watu sisi hapa. Tuna train ili kuweza kuwaza namna ya kufanya maamuzi kwa haraka na kuweza kuidentify opportunities na kwenda kuzifanyia kazi. Ni swala muhimu sana. Kwa hiyo yote haya yanapelekea Mtanzania kubadilika kifikra ili aweze kufikia anapaswa kufikia. Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho Tanzania ina maliasili nyingi sana. Kwa hiyo upande wa maliasili hatuwezi kulalamika. Tunaongelea swala la elimu tunayo, lakini kwetu yanaendana kabisa na maadili na ni mafunzo ambayo ni muhimu katika maisha ya Mtanzania wa leo. Naona muda nao unatupa mkono sana, nije kwako Mike. Kuna swali ambalo limeulizwa hapa ambalo nadhani kwamba unaweza kujibu tu kwa haraka na moja kwa moja sasa kuweza kuendelea hapo kwamba hawa naamini wanasema wako mjini na mafunzo yanachukua muda gani? Mafunzo huwa yanachukua muda gani? Ama ni yule ambaye anawaita ndio anawapangia muda au nyinyi pia mna muda wenu? Sawa. Sisi tuna program zetu ambazo tumeziandaa. Hizo program zetu tumeziweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza lina jumla ya wiki 7 na kundi la pili lina jumla ya wiki 3 na kundi la tatu lina jumla ya wiki 4. Na kila program inajitegemea. Na kwa hiyo ina maana katika ile kundi la kwanza hilo la wiki 7 ukisoma program zetu unachagua ufanye wiki 1 au wiki 2 au wiki 3 au wiki zote 7. Ukienda hivyo tena kwa wiki zile 3 na zile wiki 4 za mwisho. Lakini pia tunakuwa na yale mafunzo ya siku moja, ambayo mafunzo ya siku moja waga tunafanya kwa masaa 4. Tunaanza saa 3 asubuhi, tunamaliza saa 7. Na mkituita pia huko mnakotuita, mnatuambia kwa sababu mkituita tutawapa program zetu ambazo tunazifanya. Kwa nyinyi mtachagua kwamba mnataka kujifunza vitu gani. Kwa hiyo sisi tutaangalia okay, hivi vitu vinakuwa covered kwa wiki 1, vinakuwa covered kwa siku 3, vinakuwa covered kwa muda gani, na nyinyi mnatuambia muda wenu na sisi tunakuja. Kwa hiyo tuna hizo program ambazo za wiki 7, wiki 4 na wiki 3, pia na program za siku moja. Kwa hiyo hizo ndo program zetu. Na pia hapo naomba niseme kitu kimoja kwa wale vijana au wale walioko Mbagala, maeneo ya Mbagala, niwakumbushe kwamba tutakuwa maeneo hayo Jumapili ijayo ya tarehe 2 pale KKT za KM kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo kama wewe unaona unatokea eneo la huko, usiogope kufika pale. Kama ni Mkristo, hata kama sio Mkristo, nafikiri huwezi ukanyimwa fursa kuhudhuria hayo mafunzo. Ukienda tu pale utajiandikisha, utatukuta pale. Sisi Mafanikio Academy tutakuwa pale, na baada ya hapo tutakuwa Msasani
Kwa hiyo na wewe kijana ambaye unakaa maeneo ya huko, kama unafikiri unataka kukamatia fursa, kwa hiyo tutakuwa Msasani Jumapili ya baada ya tarehe 2. Kwa hiyo na pale pia tutakuwa kuanzia saa 8. Yes, tarehe 9. Kwa hiyo tutakuwa pale kuanzia saa 8 mpaka saa 12 kama kawaida. Lakini pia naomba nisisitize tena kwa wale wanaotumia mitandao wasisite kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.mafanikioacademy.com. Kama unatumia Instagram, unaweza kutupata kupitia Instagram ambayo ni Mafanikio Academy, YouTube vile Mafanikio Academy, Facebook Mafanikio Academy, kote, au utatutafuta kwa simu namba zetu za mkononi ambayo ni 0657924577 au 0712751072 au simu yetu ya mezani ambayo ni 0222113344 au mnaweza kututembelea ofisini kwetu ambapo tuko Luta House chumba namba 13 ghorofa ya 3. Karibuni sana Mafanikio Academy. Okay, labda tumalizie na swali la mwisho. Kutuambia kwamba Jumapili ijayo mtakuwa Mbagala. Ndiyo. Pale KKKT Mbagala. Ndiyo. Lakini vile Jumapili inayofuata mtakuwa Msasani. Tunajua siku ya Jumapili ni siku ya ibada. Ndiyo. Au mafunzo mnatoa katikati ya ibada ama mnatoa wakati gani? Hayo mafunzo tunayatoa baada ya ibada. Ndio maana tunayatoa kuanzia saa 8 mchana. Mara nyingi ibada nyingi zinaanza saa 1 kamili, by saa 6 zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo sisi tunaanzia saa 8, tunawapa break ya kwenda lunch. Wakirudi tunaanza saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni tunakuwa pale. Neno la mwisho kwako mwenyekiti kwa ufupi sana, neno la mwisho kwako mkurugenzi kwa ufupi sana, wote tawapeni nafasi angalau hata sekunde 30 tu, neno la mwisho kwa ajili ya msikilizaji. Mimi kwa kweli kwanza tunashukuru sana kwa nafasi mnayotupa hapa, tukiwa tunaendelea kutoa mwendelezo wa yote tunayofanya hapa Mafanikio Academy. Naomba vijana waelewe kwamba mbali na yale ambayo unayafanya mtaani kwa kutumia elimu yako ya kawaida, au ukiwa mjasiriamali wa kawaida, au ukiwa mwanasiasa wa kawaida, au ukiwa ni mfanyabiashara wa kawaida, upaswe kuwa mtu wa kawaida, unapaswa kuwa mtu usiyekuwa wa kawaida, ubadilike. Tunaomba Mafanikio Academy tunakufanya unakuwa ni mtu usiyekuwa wa kawaida, unabadilika kutokana na training zetu ambazo tumetoa, package zetu zinajitosheleza. Ziko package nyingi za run for a week, for 2 weeks mpaka wiki 7. Tunashauri watu waende kwa full range mpaka wiki 7. Kweli unakuwa umeiva vizuri na unaweza kufanikiwa katika mipango yote tunayokuwa tunapanga kutokana na ule mwendelezo wa shughuli zako. Karibu. Yeah. Mimi ninachotaka kuambia wasikilizaji wote ni kuwa kama mtu yote anataka kufanikiwa kwenda mbele na kupiga hatua katika maisha yake, Mafanikio Academy ndio njia pekee ambayo anaweza kuja kupata mafunzo hapa Tanzania. Hamna sehemu nyingine ambayo Tanzania inamsaidia mtu kufanikiwa na kupiga hatua mbele. Hii ni taasisi ya kwanza kabisa hapa nchini inayosaidia watu kupiga hatua mbele. Kama mtu yote anataka kufanikiwa, maamuzi yake ni sasa. Kama wewe unafikiria maisha yako yana vikwazo mbalimbali umekutana navyo, unataka kusonga mbele, unataka kufanikiwa, unataka kuwa mpiganaji na kufanikiwa vizuri katika maisha yako, karibu sana Mafanikio Academy, njia pekee. Lakini kama unafikiria wewe umeridhika hapo ulipo, vile unaweza kututembelea kwa sababu tunaweza kukuonyesha njia ambayo inaweza kufikisha sehemu ambayo ukafikia malengo yako na ukafanikiwa. Asante. Okay, asante. Karibu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba ile fikra ya kusema kwamba mimi nimeishia hapa, tuishie nayo hapo hapo. Zamani tulizoea chuma kinasimama tu, lakini sasa hivi chuma kina kazi nyingi. Natengenezwa maua ambayo yanatoka kwenye mageti yetu na kinakuwa more useful. Kwa wewe kijana au Mtanzania ambaye uko nje, unaweza kufanya kitu kikubwa, but ni mpaka ukubali kuthubutu na kufuata fursa ambayo inakuja mbele yako. Na Mafanikio Academy tuko hapa kwa ajili yako. Asante. Mimi nimalizie kwa kusema kwamba Mafanikio Academy sisi tunachokifanya ni kuwekea wewe milango ya kujitengenezea fursa. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza sasa hivi, usiache fursa hii ipite bila kuichukua. Chukua fursa, amua sasa hivi, thubutu. Karibu Mafanikio Academy.
Okay, naamini kwamba msikilizaji umeweza kusikia kwa uzuri zaidi. Naamini kwamba kama wewe ni mvivu wa kusoma na hili limekuwa ni ugonjwa wetu mkubwa sana wa kuwa vivu wa kusoma, basi tumia fursa hii sasa, usiwe mvivu wa kusikiliza tu. Unapewa nafasi tena nyingine baada ya kuwa mvivu wa kusoma, basi hebu kuwa sasa mwenye nguvu ili upate kusikia habari njema ambayo itakutoa hatua moja na kuweka hatua nyingine ya kuokoa maisha yako, lakini zaidi yote kukuweka kuwa wa thamani katika nchi ya Tanzania, kuwa wa thamani katika familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo nikusihi sana hapo ulikotangaziwa, basi hakikisha kwamba unafika na uwezo ukapokea fursa yako. Kiasi ni kidogo sana. Unapoambiwa shilingi 10,000 ukipewa, sidhani kuna watu wengine hata kwa siku inaweza isitoshe, lakini ukaambiwa kwamba hiyo itakutoa sehemu moja na kuweka sehemu nyingine ya mafanikio. Kwa hiyo unaposikia Mafanikio Academy, basi hakikisha kwamba unakimbilia, kwa maana ndio njia yako sahihi ya kuweza kufika. Asante sana, Mungu akubariki. Basi tutakutana tena Jumatatu nyingine katika kipindi hiki cha Mafanikio Academy, ambao wako tayari kutuhudumia Watanzania wote. Asante na Mungu akubariki.